hapo kwa hivyo ukawa mahali stendi huko stepu. Siko sawa sasa. Hapo kamili. Ndio hii sasa. Sidi ulikuwa nauliza mbona hii airekodi. Na mimi nimerekodi hiyo muda yote kumbe hii kusave. Imeniudhi na hiyo yote kuchoka yote hiyo. Naona wakati ulimaliza kuna mahali na kuambia save labda ndio huko. Yangu na uwa unarudi automatic nyuma. Ukirudi nyuma automatic. Si hizi zingine zote ili record. Nataikana kwa kamera mmoja iongee sio ile side ya chini. Hakuna. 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 Nataikana hii time waongeze mmoja kwa hizi huko chini. Ninaminamishia. Mimi jamaa kwa sababu ya kofia hii. Nakai naelewa hiyo parisi ni sawa. Hii hapa. Hapa. Hiyo kamera inatosha iwekwe pande ile. Huko chini kwa hiyo kona. Nichukue. Unaona sasa wamechukua tayari sasa ndio naendelea. Alafu namba yenu ya hiyo side. Regional officer huko nani? Ama Suluku mapewa. Ni office ndio wewe. Alikuwa hivi. Na mimi na yeye nitumia sawa tu ni sawa nitapata kila. Nimepigia tasi machukizi.